haya magonjwa tulionayo na ugonjwa huu wa uchafu ukiwa huko na hivi sasa ni rain season, uchafu utazidi zikinyeshewa na mvua pale unazidi kunuka, na Ramadhani unajua matumizi ya watu wa mingi yanaendelea. Sasa Timami alikuwa akifanya muhimu sana katika hii Ramadhani, akiongeza a lot of guests of work of cleaning. Shona, leo tunasema na tunaendelea kusema na hatutachoka kusema, ni kazi yetu kuangalia kusema iliyoko la baya zuri tutalisifu, lakini mpaka sasa hatujaona zuri hata moja. Wamekuwa kauka nkuvae raruka nkushone hawa kwa kazi zao yangu. Kiwa hii kazi imewashinda, wachukue idara fulani ya watu ambao ni kampuni yoyote waweze kusimamia hii kazi, wakodishe, waandike makampuni ya watu wapatie hizi kazi, waweze kukodisha hizi kufanya usafi wa huu alamu. Hivi sasa ukienda pale Kibirikani hata kutaka kupita na mzungu kumpa ile history ile soko, akishika ile pua huwa atasikia hata moja. Sawa, na yote haya tukiyasema wanarudi wanatukana kwa sababu hawataki kuambiwa ukweli. Matinga yamewashinda, matinga sasa leo ya kukodisha. Sasa kiwa ameweza kukodisha matinga, na wakodishe na watu pia wa kusafisha, wasikodishe matinga tu wakatumia wale watu wao wa idara ya usafi. Ni wachache wale, hivi sasa watoshelezi. Mji umekuwa mkubwa, kila ukienda mji unapanuka, business zimeenea ndani ya mji. Sasa uchafu lazima utazidi. Tunaloliomba, angalia, wazingatie kazi zao, wasichukue makazi kama machairman wa court council aliyoko. Sawa, kiwa hizi kazi zimemshinda, atafute wenzake ambao waweza kumsaidia ki advisor kuongozesha hizi kazi ya usafi. Sisi sikitiko letu kubwa ni utenda kazi wa kaunti hii ya Lamu, hususa kwenye usafi, unashindwa sana katika kutenda kazi yao. Sawa, ukienda kama pale Milano hivi sasa, sawa, wameweka soko na aliwakodisha ni yule mwenye ile hoteli ya Olympic pale, ni sawa sawa sawa, lakini zile taka sasa zimemfikia yule mwenye hoteli pia mlangoni, kwa sababu ya utenda kazi wao hauna ushujaa. Management ya utenda kazi ni pua. Haya mambo yalipokuweko 2013 wakati wa Timami alipokuwa akiona kazi hii ya usafi imezidiwa, idara yenyewe ya usafi imezidiwa, walikuwa wakichukua guest wakiandikwa watu watoto kama 30-40 wakisaidiana na wale watendakazi wa nini wa usafi, wakishirika katika usafi katika mji, ndani ya mji, barabarani, na hususa kama hii Ramadhani, hili kumi la mwisho alikuwa akiandika watoto kupata hata zaidi ya 150 kwa sababu ya ile sikukuu pia, iki watu wakitembea wakute huu mji huu katika nini usafi.